Hata kama ni mimi na mtoto wangu ni askari katika Kerio, nitamwambia mtoto wangu nakupenda. Usiende mbele ya risasi, enda nyuma ya risasi. Halo, tuko pamoja? Wakikaa nyuma ya risasi, ng'ombe iko ama imeenda? Sinakwamba imeenda? Ya, so tusifikiri saa yote kazi yetu bonde la ufa River Kenya Basin kusema, oh, serikali tuongeze polisi, serikali sijui tuongeze nini. Niko na maono na ndoto ya siku moja serikali wakikuja tunawaambia mtuongezee shamba ya kufanya irrigation. KVD hapo wameshatufundisha mambo ya ukulima, lakini huko kwetu hatufanyi. Ili tuweze tunabadilisha miradi ambaye iko ndani ya roho yetu. Sio hiyo tu mguu ya ng'ombe tunakufa juu yake. Wamama, sisi ndio tuko na hasara. Mwanaume hana menopause, anazaa mpaka anakufa leo. Kwa hivyo kama watoto vijana wetu wameshaoa yote, atawaa wengine, atasaa kijana na wewe nabaki. Na mila yetu kama hauna kijana, wewe ni bure. Kuna sisi kule Nairobi hatujaelewa mashida mingi ya nyumbani. Tunacheza tu kule Nairobi. Tunawafanya vitu na hatukumbuki. Nyumbani ni tofauti, maswala ni tofauti, na jinsi ya kutatua maswala hiyo nyinyi wenyewe ndio mnajua. So lazima tuempawe nyinyi ili muweze kujitoa kwa hiyo shida. Tuko pamoja hapo? Yetu us is to empower you. Tuwapatie ile tools ya kuhakikisha mumeenda, mumedumisha amani, hasa wakati tunaenda kwa uchaguzi ya 2022. Musipigane hapa kwa ajili ya machama. Tumeelewana? Tumunaona wanaume wanamalizana, wanachapana mahandshake. Na nyinyi wamama musikubali kutenganishwa na vyama. Huyu akiwa chama yake, huyu chama yake. Mkumbuke nyinyi wote ni Wakenya. Baada ya uchaguzi mtarudi kuishi pamoja. Tuko pamoja hapo? Tumeelewana hapo? Bebeni mnara wa kusema amani. Tusimalizane kwa ajili tu ati ng'ombe. My name is Wanjiru Kamanda, the Deputy Executive Director of FIDA Kenya. We've been partnering with the State Department of Gender and a number of other civil society actors to conduct legal aid and offer psychosocial support to women from West Pokot, Turkana, Baringo and Elgeyo Marakwet counties. As FIDA, we are grateful to UNFPA who have supported the legal aid and psychosocial support that we've been offering this week in the said counties. When we came, we've met different women from the four communities, and what comes out clearly is the amount of trauma, the amount of pain that is left behind because of conflict. We've met many women who've lost their husbands, many women who've lost their sons, and there's a lot of pain and grief that's been left behind. So as FIDA Kenya, we've been offering group therapy and individual counseling for the women. We've also been offering legal aid. There are a number of legal aid issues that have come up, a lot of contravention of their rights. We've been informed about forced wife inheritance. We've been informed about disinheritance of these women when their husbands die in conflict. But we've also been able to learn that there's some injustice in terms of the demarcation and registration of land. So we've realized and we've learned during our 2 days here that when land is being demarcated and the land is in possession of a widow, then in most times she's dispossessed of the same and it's registered as land under someone else. So as FIDA Kenya, we'll be working with the State Department, we'll be working with chiefs, assistant chiefs, and the rest of the national government administration, and also working with court users committees, because as FIDA, we work with these partners. We work with elders, we work with chiefs, we work with court users committees, and the judiciary largely to ensure that our women are able to access justice and that we get remedies where there's been contravention of their rights. So as FIDA Kenya, we acknowledge that a journey, especially for psychosocial support, cannot happen in a day. So we'll be coming back
formal psychosocial support. We'll be having more group therapy. And we are grateful to NFPA that has supported us to continue with this kind of offering legal aid and psychosocial support in these counties.